Maji baada ya William Samoei Ruto kuhakikishia Wakenya kwamba baada ya miaka kumi Kenya itakuwa mbali sana, na hata mtu ambaye atakuja Kenya baada ya miaka kumi hataweza kurecognize kama ni Kenya, amefika Kenya ama amefika sehemu gani. Wakenya wengi wanazidi kumpinga William Samoei Ruto, wengi wakisema kwamba William Ruto alizungumza tu lakini ni maneno ya uongo ambayo aliyazungumza, kwa sababu tunaona vile Kenya inaendelea. Kama vile unaona, huyu ni bishu, ama huyu ni Professor Karanja ambaye yeye anasema kwamba baada ya miaka tano Kenya itakuwa mahali pabaya sana, kwa sababu itakuwa ndio inji ambayo itakuwa na umaskini sana hapa Afrika. Kwa hivyo kulingana na Karanja, Professor anasema kwamba Ruto alidanganya Wakenya kwamba heti baada ya miaka kumi Kenya itakuwa imeendelea sana, lakini kiukweli ni kwamba baada ya miaka tano Kenya itakuwa ni nchi ambayo iko na umaskini mwingi sana hapa Afrika. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unamuunga mkono Karanja ama unamuunga mkono William Samoei Arap Ruto?